Edson Babara, natokea taasisi ya Edukea. Siku ya leo nipende kuwakaribisha katika somo la Kiswahili. Na wakati wa somo letu hili, tunaendelea bado kuangalia ni namna gani ya kujibu maswali ya Necta. Na siku ya leo, tunalo swali linalosema kwamba andika barua kwa mkuu wa chuo cha uuguzi Peramio, sanduku la posta 133, Songea, kuomba nafasi ya kujiunga na mafunzo ya uuguzi. Jina lako liwe na Kate Kajiru wa sanduku la posta 502, Maroro, Ndanda. Barua yako ipitie kwa afisa mtendaji wa kata unayoishi. Hili swali ni swali la Necta ambalo limetoka mwaka 2021 na ni swali la 8. Limetoka kwenye mada ya utungaji. Kwa hiyo kutokana na aina ya swali letu tulilonalo siku ya leo, kitu tunachoenda kukiangalia ni kwamba tuangalie vitu vya muhimu na vya msingi tunavyoweza kuvizingatia, kuvitiria mkazo wakati hatujajibu swali letu, ili tuone namna gani tunaweza kujibu swali hili. Maana swali hili sio swali ambalo limeenda moja kwa moja kwenye mfumo wa ese. Kwa hapa ni moja kwa moja wewe kuona ni namna gani utaandika. Ila je, kabla hujaandika ni mambo gani ya kuzingatia? Nakumbuka umeambiwa unaandika barua kwa mkuu wa chuo cha uuguzi Peramio, mwenye anwani sanduku la posta 133, Songea. Na wewe jina lako linatakiwa liwe na Kiete Kajiru wa sanduku la posta 502, Maroro, Ndanda. Bado hawajaishia hapo. Wanakusisitiza kwamba hiyo barua kabla haijaenda kwa mkuu wa chuo ni bora ile kwa afisa mtendaji wa kata yako unayoishi. Je, ni mambo gani unaweza kuyazingatia ili kuweza kujibu swali hili? Yapo mambo ya msingi ili kuweza kujibu swali hili ambayo unapaswa wewe, kama wewe mwanafunzi unaipaswa kujibu swali hili, unapaswa uzingatie mambo haya, na mambo haya yakiwepo, basi barua yako itakuwa imekamilika. Kitu cha kwanza cha msingi kukizingatia katika sehemu hii, lazima uwe na anwani ya mwandishi. Anwani ya mwandishi kwa nini? Ina maana hii ni sehemu ambayo itakusaidia wewe, kama wewe wakati unaiandaa barua yako, kwamba hii ni barua naiandika, iweze kukutambulisha wewe kwamba mpokeaji atakavyopokea hiyo barua ajue ni sehemu gani barua hii imetokea. Imetokea upande gani? Kama utakuwa sehemu gani, aijue kwamba upo sehemu gani, ili hata akitaka kukuandikia majibu yako aweze kuyatuma na wewe uyapate. Kitu kingine, kuna tarehe. Tarehe hiki ni kitu cha msingi kabisa ambacho unatakiwa ukiambatanishe katika barua yako utayoiandika, ambavyo barua hii wakati unaiandika lazima ijulikane imeandikwa siku gani, mwezi gani na mwaka gani. Ili barua isije ikawa imeandikwa miaka mitatu iliyopita, halafu inamfikia mrengwa
mwaka huu na hitaji la barua tayari lishapitwa na wakati, alafu barua hiyo inasemekana ina umuhimu, ina maana bado. Kwa hiyo lazima barua iwe na tarehe. Baada ya hapo lazima tuwe na anwani, anwani ya mwandikiwa. Anwani ya mwandikiwa lazima iwepo. Ina maana hii ni kwa wewe kwamba unamtambulisha au unamtambulisha yule mtu ambaye anatakiwa aipokee hiyo barua. Barua ni mahususi kwa mtu gani? Inaenda kwa nani? Hivyo ni muhimu kabisa kuwepo kwa anwani ya mwandikiwa. Ikiwepo ni kitu ambacho kinasaidia sana na ni lazima. Baada ya kuangalia anwani ya mwandikiwa, lazima uwe na kitu kingine kinachoitwa maamkizi. Maamkizi hii lazima iwepo. Na hii ni kama kuvuta ule umakini wa kuvuta umakini wa msomaji au mwandikiwa kwa kumjulia hali, kwa kumtambulisha cheo chake ni mtu gani, ni mtu wa anaweza akawa na wadhifa gani pale. Lakini huwa sehemu hii sana sana ya maamkizi lazima iwe na maneno kama ndugu, mpendwa, vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vinavyomsaidia huyu msomaji ambaye anatakiwa kusoma hiyo barua au mwandikiwa kuweza kujua au kuweza kuleta ule muunganiko wa yeye baada ya kuona ile anwani ni kitu gani kinachoenda kufuata. Kwa hiyo hii inakuwepo kama kiunganishi cha anwani zile baada ya mpokeaji wa barua na kichwa cha barua, ili aweze kujua unamtaarifu ni nani. Ni ndugu. Kisema ndugu, basi chini yake lazima tuwe na kichwa cha barua. Kichwa cha barua ni lazima na ni jambo la muhimu kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu kichwa cha barua ni sehemu ambayo inatambulisha zaidi ni kitu gani unachoenda kukiongelea ndani ya kiini chako cha barua. Utaenda kuongelea nini? Ni kitu gani? Inahusu nini barua hiyo kwa ujumla? Baada ya hapo, lazima uwe na utangulizi wa barua yako. Utangulizi wa barua yako lazima uwepo. Baada ya kichwa unakuwa na utangulizi ambao utakufanya wewe, utamfanya yule msomaji au mwandikiwa aweze kujua ni kitu gani kinaongelewa mle ndani ya barua yako, lakini kina uhusiano gani au uhusiano uliopo kati ya kichwa cha barua na kiini chako cha barua. Baada ya hapo tuna kiini cha barua. Kiini cha barua lazima kiwepo, na hii ndo sehemu ambayo mawazo yote au lengo lote la barua hile au malengo yote, yakiwa malengo zaidi ya moja, yote lazima yawe katika kiini cha barua. Lakini kulingana na aina ya barua tulionayo tunayotakiwa kuandika, lazima tuwe na lengo kuu moja. Kwa hiyo kutokana na uwepo wa kiini cha barua, unaandika ili kumfahamisha kabisa, unamwelezea kwa undani yule mpokeaji wa barua au msomaji ni kitu gani ambacho unakielezea humo kwenye barua yako, na lengo lako ni lipi,
kunaelezea sehemu hiyo. Baada ya kiini cha barua, lazima uwepo mwisho wa barua. Mwisho wa barua lazima uoneshe kuhitimisha. Unahitimisha vipi? Lazima yawepo maneno tofauti tofauti ambayo yatakufanya wewe au kumwelewesha yule msomaji wa barua kuona ni kwa namna gani au umefikia tamati wewe ukiwa kwenye kuandika barua yako hiyo. Baada ya kuwa na mwisho wako wa barua au hitimisho, lazima uwe na kitu kingine ambacho ni saini na jina. Saini na jina lazima viwepo. Kwa nini? Vinakuwepo ili kuthibitisha kwamba ni wewe kweli umeandika na jina ni lako kwa yule mpokeaji wa barua. Kwa hiyo baada ya kupokea akaona uthibitisho wako kwamba umesaini, umefanya kila kitu, umeweka jina, ataridhika kabisa na atasema kwamba ni kweli aliyeniandikia barua ni mtu huyu. Baada ya hapo kuna cheo. Cheo hii ni sehemu ambayo tunasema ni sehemu ya hiari, ni wewe mwenyewe. Ukitaka kuweka cheo chako ulichonacho unaweka. Lakini usipotaka ni wewe. Kama ni mwombaji unaweka kwamba ni mwombaji. Kama utakuwa mkurugenzi unaandika kwamba ni mkurugenzi. Sasa baada ya kuangalia haya mambo ya msingi kabisa kwenye swala zima la uandishi wa barua, ni muhimu tuone haya mambo yanakaa kwenye muundo gani. Kila kipengele kinakaa sehemu gani? Sehemu ipi ambayo itakuwa mahususi kwa jambo hilo au kitu hicho husika? Muundo wa barua unapaswa uwe hivi. Kitu cha kwanza tulisema lazima iwe anwani ya mwandishi. Anwani ya mwandishi lazima iwe upande wako wa kulia ambao utakuwa ni upande wa kushoto mwa karatasi. Lakini wewe wakati unaandika lazima uwe upande wako wa kulia na ukaa juu kabisa mwa karatasi. Na hii ukaa ili kukutambulisha wewe kwamba barua imetokea sehemu gani. Ili kama mwandikiwa atatakiwa kukujibu barua au majibu yake atayokuandikia yaweze kufikia kwenye anwani hiyo ambapo wewe ndio utapata majibu yako. Baada ya hapo lazima tuwe na tarehe. Tarehe ukaa chini ya anwani ya mwandishi. Na tarehe ili kuandikwa lazima uruke mstari mmoja baada ya anwani ya mwandishi. Unaruka mstari wako mmoja ndo unaandika tarehe. Ni siku gani barua hiyo imeandikwa? Na hii utambulisha kwamba barua imeandikwa siku hii au siku fulani. Baada ya tarehe lazima uwe na anwani ya mwandishi. Na hii ni wewe kuruka mstari tena mmoja. Baada ya kuruka mstari mmoja unakuja upande wako wa kushoto wakati unaandika, na utakuwa upande wa kulia wa karatasi. Kwa hiyo wewe lazima uje upande wako wa kushoto kwenye mstari wa pambizo. Kwa wewe unaandika anwani ya mwandikiwa. Na hii
ni mahususi kutambulisha ni mtu gani anatakiwa kupokea barua husika. Baada ya sehemu hii, lazima uruke tena mstari mmoja. Unaandika maamkizi. Maamkizi ili kuleta kiunganishi, maunganisho kati ya kichwa cha barua na anwani ya mwandikiwa huku. Kwa hiyo haya maamkizi ina maana yapo kwa lengo la kumtaarifu huyu au kumpatia umakini yeye kuweza kusoma kitu kinachofuatia. Baada ya hapo, baada ya maamkizi, ni kuruka na mstari mmoja tena. Baada ya kuruka mstari mmoja, unakuja katikati kabisa mwa karatasi, ambayo itakuwa ni katikati ya barua. Unaandika kichwa cha barua. Na lazima kiwe kwa herufi kubwa, yawe maneno machache, kisiwe na maneno mengi, kipigiwe mstari kwa lengo la kuonesha kwamba kitu kinachoongelewa ndani kwenye kiini cha barua huku ni kitu kinachohusu kitu fulani. Baada ya kuangalia kiini kichwa cha barua, lazima uwe na utangulizi wa barua. Utangulizi wa barua ukoje? Ina maana utangulizi unashuka tu kidogo, hauruki mstari wala nini, bali kitu unachokifanya ni kuandika utangulizi wako ambao utafanya kiunganishi kati ya kichwa cha barua na kiini cha barua, ambayo kwenye utangulizi huku unaweza ukasema rejea kichwa cha barua hapo juu cha husika, rejea mada tajwa hapo juu ya husika, au rejea mada tajwa ya husika. Kwa hiyo kitu kama hicho ndicho kinachounganisha kichwa cha barua na kiini. Baada ya kuangalia utangulizi wa barua, kuna kiini cha barua. Kwenye kiini, hapa ni sehemu ambayo wewe unatakiwa uelezee shida yako. Dhumuni la barua ni nini? Unaelezea kila kitu hapa. Baada ya hapo, unakuja mwisho wa barua. Mwisho wa barua huku unahitimisha kwa kutoa maneno machache tu. Unazokawa ni kama ni kushukuru, kama utashukuru ni wewe. Lakini ni huku kuonesha kwamba wewe umefikia mwisho wa maelezo yako unayoyatoa. Baada ya hapo lazima uwe na saini au sahihi. Lazima uwe nayo kuthibitisha kwamba ni wewe umeandika barua. Baada ya hapo unaweka jina lako. Baada ya jina kutambulisha kweli ni wewe umeandika na umesaini, lazima utaweka cheo chako kama utakuwa na cheo. Usipotaka kuweka cheo ni wewe, lakini ukiona ni muhimu unaweza kuweka. Kwa hiyo unaweza ukaweka cheo hapo, na hapo barua yako itakuwa imekaa kwenye mfumo rasmi, ambayo ndio barua tunayotakiwa kwenda kujibu au tunayotakiwa kuandika. Basi baada ya kuangalia muundo wa barua hii, ambayo ni barua ya muundo wa barua, ni barua ya kikazi au barua rasmi, tunaweza kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kuandika
barua tulioambiwa kuandika. Muundo wa barua au barua tunayopaswa kuandika iko hivi. Lazima tuwe na anwani ya mwandishi na barua na anwani tumepewa ambayo ni Maroro, sanduku la posta 502, alafu Ndanda. Baada ya hapo, hii ni anwani ya mwandishi na tumepewa kabisa. Baada ya hapo tunaruka mstari, tunaandika tarehe ambayo barua hii imeweza kuandikwa, ambayo ni tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2021. Baada ya hapo lazima turuke mstari, tunakuja mkono au upande mwingine wa karatasi ambao ni upande huu una mstari wa pambizo. Kwa hiyo upande huu ndo tunaandika anwani ya mpokea barua au anwani ya mwandikiwa. Na barua tumeambiwa tunaiandika kwenda kwa mkuu wa chuo cha uuguzi. Kwa hiyo barua yetu au anwani yetu itakuwa hivi: mkuu wa chuo, chuo cha uuguzi Peramio, sanduku la posta 133, Songea. Hii ni anwani ambayo tayari tumepewa, tunayo hapa, na hii ni anwani ya mwandishi ya huku hivi, na hii ni anwani ya mwandishi tumeweka. Lakini kumbuka tumeambiwa kwamba hii barua tunapaswa tuipitishe kwa afisa mtendaji. Kwa afisa mtendaji, hivyo ni lazima na yeye anwani yake iwepo. Kwa hiyo barua yetu hii itakuwa na anwani tatu. Kwa hiyo chini ya barua anwani ya mwandikiwa lazima tuwe na kitu kinachoitwa kupitia kwa. Tunaruka mstari mmoja, tunaandika kupitia kwa. Ina maana hii inatambulisha kwamba kabla barua haijamfikia huyu inapaswa ipite kwa mtu wa chini yake hapa. Na je, hiyo anwani ya afisa mtendaji ni ipi? Tumeambiwa kwamba anwani hiyo ni anwani ambayo mwandishi wa barua anaitumia, au ni ya kata ya mwandishi anayoitumia. Kwa hiyo ina maana anwani ya afisa mtendaji itakuwa hii hapa, ambayo ni afisa mtendaji, kata ya Maroro, sanduku la posta 502, Ndanda. Kwa hiyo hii ndio anwani ya afisa mtendaji. Ina maana kabla barua haijamfikia mkuu wa chuo lazima ipite kwa afisa mtendaji. Kama ni kusaini na yeye asaini, ndio iende kwa afisa mtendaji, iende kwa mkuu wa chuo. Baada ya hapo tuna maamkizi. Maamkizi lazima yawepo. Tunaruka mstari mmoja, tunaandika ndugu, unaweka mkato. Baada ya hapo unaandika kichwa chako cha barua. Kule uliambiwa uombe kujiunga na mafunzo ya uuguzi. Kwa hiyo utamwambia kwamba ndugu, yahusu maombi ya kujiunga na mafunzo ya uuguzi. Ina maana hapa ni sehemu ambayo inatambulisha moja kwa moja kitu au lengo la barua moja kwa moja. Baada ya kichwa lazima tuwe na utangulizi. Lazima tuwe na utangulizi wa
wa barua ambao utafanya maunganisho kati ya kichwa na kiini, ambayo inasema rejea kichwa cha barua hapo juu cha husika. Hiyo ni utangulizi. Baada ya hapo tunakuja kwenye kiini, ambayo nasema kwamba mimi ni mhitimu wa kidato cha 4, nina ufaulu wa daraja la kwanza. Nimeweza kusoma masomo ya sayansi, hivyo ninaomba nafasi ya kujiunga katika chuo chako niweze kupata mafunzo ya uuguzi. Baada ya hapo, hicho ni kiini. Baada ya hapo tunakuja kwenye hitimisho lako, ambayo unasema nitashukuru iwapo ombi langu litakubaliwa. Unaendelea. Baada ya hapo unaendelea, nasema wako katika ujenzi wa taifa. Unakuja sign, una sign. Baada ya kusign, unaandika jina lako ambalo tayari umepewa kule mwanzoni, ambalo ni Nakiete Kajiru. Hii ndo sehemu ambayo unatakiwa uandike jina. Baada ya hapo utaandika cheo. Kwa kuwa wewe hauna cheo, ni mwombaji tu, utaandika mwombaji. Baada ya hapo mwombaji unaiwekea mabano, mambo yanakuwa yameisha. Baada ya hapo tunakuwa tumekamilisha namna ya kujibu, au tunakuwa tumekamilisha kujibu swali letu ambalo tumeambiwa tujibu. Kwa hiyo baada ya hapa tuangalie ni maswali gani ambayo yanaweza kuendana na swali hili. Maswali hayo yapo hivi. Swali la kwanza ni tofautisha muundo wa barua rasmi na barua za kindugu au kirafiki. Hili ni swali la mwaka 2018 lilitoka, na ni swali la 8. Baada ya hapo, hili swali kutokana na muundo ambao tayari tumezungumza, mambo ya kuzingatia wakati wa uandishi wa barua rasmi ambayo tumeiandika, itakusaidia kuweza kujibu swali hili, ambapo hili swali linaelezea ni kwa namna gani ni wewe utatofautisha ni kwa namna gani muundo ule unatofautiana na muundo wa barua za kirafiki. Baada ya hapo kuna swali jingine ambalo linasema shirika la ulinzi limetangaza ajira za walinzi 12. Wewe ni miongoni mwa wahitaji wa nafasi hizo. Andika barua ya kuomba nafasi ya ulinzi katika shirika hilo. Jina lako liwe Pera Makuti wa sanduku la posta 00012 3 Matunkwa. Kwa hiyo swali hili ni swali ambalo unaweza kulijibu kutokana na namna tulivyojibu swali lile, isipokuwa kitu ambacho haujapewa ni anwani ya mwandikiwa. Umepewa anwani yako na jina umepewa. Ni jina gani unatakiwa utumie? Na anwani yako umepewa. Anwani ya mwandikiwa haujapewa. Hivyo, hapa anwani ya mwandikiwa unajitungia wewe mwenyewe. Cha msingi iwe inaenda kwenye kampuni au kwenye shirika la ulinzi. Kuna swali la tatu ambalo linasema andika
Andika barua. Mwisho nusu